Sitaki mumalise nafasi mahali hakuna nafasi ya kupata urais. Na hiyo nasema kweli. Kwa sababu nataka watu wangu wakuwe kwa nini? Kwa serikali. Ukiwa kwa serikali ndio unaweza kuleta maendeleo makubwa kwa watu wako. Kwa sababu sitaki mumalise nafasi mahali hakuna nafasi ya kupata urais. Na hiyo nasema kweli. Kwa sababu nataka watu wangu wakuwe kwa nini? Kwa serikali. Ukiwa kwa serikali ndio unaweza kuleta maendeleo makubwa kwa watu wako. Kwa sababu sitaki mumalise nafasi mahali hakuna nafasi ya kupata urais. Na hiyo nasema kweli. Kwa sababu nataka watu wangu wakuwe kwa nini? Kwa serikali. Ukiwa kwa serikali ndio unaweza kuleta maendeleo makubwa kwa watu wako. Kwa sababu